majeraha mabaya. Kuna wengine ambao wameumizwa, hata hajatembea tena, wengine wamekatwa miguu, wamekatwa mikono, wengine wamepoteza macho. Yaani kuna kilio katika jamii mingi katika nchi hii. Badala ya serikali kuangalia nini inaendelea katika hizo jamii ama kuwashughulikia ama even compensation na kulipa bills za hospitali, serikali inapiga vita. Wakati maandamano ilianza, walisema kwamba wa Russia ndio wana support hizo protest, wakisema kwamba ni upinzani wa support hiyo protest, protest kiendelea, sio nasema ni Ford Foundation. Bado kuna hata evidence yoyote kwamba hii maandamano imelipiwa na mtu wowote. Weekend imepita, walikuja kwa ofisi yangu kujaribu kuvamia ofisi yangu, wamenitishia maisha, wasema atakuja kwangu kunipiga, ataenda nyumbani kwangu. Nikienda kwa maandamano wanatuma goons na polisi wanitafute. Ile sababu naona vijana wanatokea wengi kwa maelfu na maelfu kwa barabara, na wako na mauchungu sana, hawajalipwa. Hiyo uchungu ni kilio cha haki. Kilio chao ni kwamba hawana kazi. Na ukipata kazi unauziwa good conduct, na ukiapply good conduct of party, ukiapply ID unauziwa 1000 na ID kuna expiry date. Katika nchi hii kwa kijana ni hatia. It's actually a crime to be a young person, kwa sababu unasumbuliwa na dhulumiwa. Ukiingia kwa mitaa zetu, manyumba zimebomolewa. Kwa mabonyenye, manyumba zimebomolewa. So Wakenya wana uchungu mwingi sana. Na badala ya kuangalia uchungu wao na kwa nini wanasikia uchungu, unawatishia maisha. Unawalaumu. Nikuulize, hao kina Ford wa Russia, watu wote, hao ndio waliua vijana tarehe 25. Hao ndio walichoma Supreme Court. Hao ndio walichoma City Hall. Hao ndio waliharibu Uganda House. Hao ndio waliharibu mali ya watu. Hapana. Wewe mwenyewe kama rais unajua kwamba ni nani aliua watu. Unajua ni nani alilipa hao goons kuharibu vitu. Wanajulikana kwa sababu Supreme Court kuna CCTV. Parliament kuna CCTV, City Hall kuna CCTV, Nairobi yenyewe CBD kuna CCTV. Lakini sasa umetafuta one victim, mimi. Kwa nini? Because I refused to come and meet you. Umepiga piga simu nikuje last month 3 times after 25th. Oh, come to State House, what do you want? Kuje onge, I don't need anything. I'm not even a leader of this movement. I'm just a small part of Kenyans who are tired of your leadership. Kutoka kuwe president, corruption has gone very high. Kulikuwa na report by EACC kwamba the cost of corruption imekuwa double. Kufanya biashara katika nchi imekuwa ni ngumu zaidi. Si KRA, si kanjo, si polisi, si watu wote, si ati minister ndaka percentage ya kampuni yako. Kila pahali ni wizi na ukora. Na tukilia tunapigwa. Tukilia tunauliwa. Tukilia tunakuwa abducted. Tukilia tunatishiwa maisha. Kwa nini? Kama Ruto ndaka mazungumzo, anza mazungumzo na wazazi wa wale watoto wao uliua, because serikali yako imeua watoto. Start there. Talk to those families. Mimi nimeenda kwa familia ambazo wale ambao waliuliwa. Nimeenda hata mazishi zingine. Start by apologizing with those families. Serikali yako iliua watoto wao. Start showing empathy. Onesha utu. Tunajua ni roho ngumu sana. Ndio unapenda vitisho vitisho. The way you pretend when you go to church to do harambees, pretend you care for once. Call those families. Waambie pole. Waambie kama watapata haki. Lipa, compensate. And let me tell you, you cannot bury this. Kenyans will not move on. The more you kill us, the louder we become. And you are saying very simply, you cannot kill us and lead us. Mr. President, you have to remember this. Kenya si mali yako. Hauna title deed ya Kenya imeandikwa William Samoei Ruto. This country belongs to all of us. And we are equal shareholders. We just gave you a job. And if you're unable to perform, then leave office. The constitution of this country is bigger than you. It's a supreme document. You have to remember that. You are under the law, not above the law. The sovereign power belongs to the people. We employed you. We gave you the job. And we can fire you. Sorry, look. Because ulituambia, oh, nimewasikiza. And then you fired some people. Kindiki ndio leo watu, umemrudisha hapo. Duale ni mkoro, umemrudisha hapo. Saipan pia umemrudisha. Chirichir, alikula pesa kiwa ABC, umemrudisha hapo. Unachezia mchezo ya karate ya Nairobi. Garbage in, garbage out. Hatutaki, takataka, ufisadi, wauaji katika serikali. It's very simple. Unatafuta kisingizio. To blame me for your killings. To blame me for your corruption. To blame me for your action and inaction. To blame me for your bad leadership. I'm not the president. You, Ruto, and your enemy of the people. Wewe ndio unaua watu, wewe ndio unabduct watu, wewe ndio unaumiza watu, wewe ndio umeappoint incompetent people in office. Kama nimefanya makosa yoyote, kama kuna pesa nimepata, kama kuna kitu nimehandle ambayo ni mbaya ama nimekosea,
Come and arrest me. Stop using extrajudicial means to come after me. Are you afraid and upset that I refuse to meet you? Ino tunakusumbua roho. Juni kada kuja State House. The office of the president iko Harambee House. Uje kanyanga huko kutoka tukuandike kazi. We gave you a job, you don't even go to your office. That's why Kenyans are upset. Kila kitu ni State House. Mr. President, I don't need anything from you, nothing. The oxygen I have is from God. You can give me nothing. And you can't threaten me. There's nothing you can do to me. You know, you think that if you kill me, if you have me, people will stop being upset. People are angry at you for your incompetence, for your corruption, for your bad leadership. You've been president for 2.5 years. Deputy President, 10 years. Member of Parliament for almost 20 years. You've been in politics for about 30 years. Ushijenga darasata moja. One classroom. One library. Ama one playground. Ukaenda ukareclaim ukapatia to playground. Nothing. Kazi yako ni ukora kwa kanisa. We left the church as young people because of people like you. You are so focused on building churches. We have no hospitals. We have no schools. Because you think our parents are stupid. Now our parents pia mechanuka. They can see through your corruption and through your lies. We are asking you to lead, not to kill us. Wajua umetishia kila mtu, umetishia members of parliament, umetishia magovernors, unakutishia watoi, watoi majenzi, hawakuogopi. Imagine it's so sad that hawa vijana wako kwa barabara, hawezi na date, hawezi katiana, hata demo zipata ball by accident, ulitoa linda mama, so hata mtu hawezi afford kulipa maternity, ulidanganya mademu wetu kwamba utawapatia 6 months of diapers, ujawapatia hata moja. Uongo tu. Watu wanasemanga, if you're not flying, you're lying. Stop lying and work for us. Campaigns are over. Utoka juu ya gari, enda Harambee House kaka ofisi, ufanye kazi. Kila saa kusalimiana hapo nje ya State House na watu. We don't shake your hand. We want you to just work. Stop killing us because the more you kill us, the louder we become.